Tumekuja hapa saa 9 usiku. Gari hapa imekunywa maji. Paka saa hii hatujatoka, bado hatujajitahidi. Sasa customer wenye tulikuwa nao, wengine walishuka, walikuwa wanapanda maroli, wanaenda na roli wakiwa huko juu. Wengine tunawasimamishia zile basi zinapita, wanaenda hivyo. Kila mtu wanaenda na njia moja. Sasa tunawasema serikali saidia. Serikali itengeneza drainage hapa hivi. Kukue maji kuwe iko sawa. Maji yaache kukwama hivi. Juu sasa tunaogopa tukiona mawingu, tunaona itanyesha tena. Tunafanya kazi usiku. Sasa tunashindwa tufanye aje. Na maji leo imeleta madhara mingi zaidi. Sababu kwa leo yes, tunaweza sema kameiva sababu watu wengi wanabebwa. Lakini jameni, hii mvua imekuwa nyingi sana. Matatizo kwa hata wenye wanaenda class, kama kuna wenye nimepeleka wanachelewa na mtihani. So imetuathiri sana haswa kama sisi wanafunzi. Tumesubuka hapa Thika Road, hii bridge ya kutoka Githurai ukifika Kenyatta University. Imebidi turudi tutumie long side tupate kuenda na Thika. Watu wanateseka sana, maji imefurika, daraja imefunikwa na maji. Tafadhali tunaomba serikali tusaidie. Watu wanateseka sana na watu wamechelewa wakienda kazini na shughuli za kila siku. Nimekwama almost 1 hour hapo. Imebidi nizunguke nipige long turn turudi mpaka kwa highway. Mashida watu tumepata leo hatujaipata kwa karibu kama miaka 20 imepita. Inaonekana drainage ya inchi inastahili angaliwe kwa umakinifu sana. Drainage ikiwa mbaya inaathiri watu kwa usafiri. Kuja hapo karibu, nimekaa hapo karibu masaa 2 na watu walikuwa wanasubiri kupelekwa nyama. So serikali inastahili iangalie hiyo shida iko hapo. Hata nimeriski mahali nimepitia, watu walikuwa wananiangalia juu maji inanifikia karibu kwa magoti.